Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo. Ni matumaini yangu umeshinda salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Msomaji wako siku huu ni mimi Fatma Hassan. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema maonesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam Sabasaba ni jukwaa muhimu na ishara kuwa Tanzania inaendelea kuaminika kama kituo kikuu cha uwekezaji, biashara na lango la kufikia masoko katika ukanda wa Afrika na duniani. Taarifa zaidi na Najim Abdallah. Rais Samia amesema hayo leo wakati akimkaribisha Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Daniel Francisco Chapo, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maonyesho hayo yanayofanyika kwa mara ya 50. Katika kipindi cha miaka 50, maonesho haya yamekuwa daraja muhimu la kuwaunganisha wazalishaji na wanunuzi, wafanyabiashara na masoko, wawekezaji na fursa za biashara, pamoja na kuunganisha Tanzania na dunia. Kwa wananchi wa Tanzania, maonesho haya ni sehemu ya maisha yetu. Wapo walioanza na biashara ndogo, kupitia maonesho haya leo wamekuwa wafanyabiashara wakubwa. Awali, kabla ya kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, Rais Samia ametoa tuzo 7 na kupokea zawadi ya kutambua mchango wake katika maonesho hayo, na baada ya hapo akamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Msumbiji kuzungumza katika hafla hiyo. Uwepo wako leo ni heshima kubwa, kwa sababu mwaka huu maonyesho ya biashara kimataifa Dar es Salaam yanatimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Ushiriki wako kama mgeni rasmi unadhihirisha kuimarika kwa udugu, ujirani na urafiki wa kweli kati ya Tanzania na Msumbiji. Asanteni sana na karibuni tena Tanzania. Ndugu viongozi, washiriki na Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais Chapo si mgeni sana hapa nchini. Ameitembelea nchi yetu kwa nyakati tofauti. Hii ni mara yake ya 3. Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, Mheshimiwa Daniel Francisco Chapo, ameeleza kuwa kuadhimisha miaka 50 ya maonyesho haya muhimu inaonyesha dhamira ya Tanzania kuendeleza biashara ya kimataifa, uwekezaji na ushirikiano wa kiuchumi barani Afrika, lakini pia ni zaidi ya kusherehekea tukio la biashara. Exatamente os desafios que a África enfrenta neste momento da sua história. Tunatoa heshima kwa maono ya Julius Nyerere na Samora Machel. Viongozi hawa wawili walitambua kabla ya wakati wao kwamba hatima ya watu wa Afrika ingekuwa imara zaidi ikiwa ingeendelea kujengwa juu ya mshikamano, umoja na ushirikiano. Leo jukumu la kizazi kipya ni tofauti. Ikiwa waasisi wetu walipigania kupata uhuru wa kisiasa, basi ni wajibu wetu kupata uhuru wa kiuchumi. Akiongea katika hafla hiyo ya ufunguzi, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Judith Kapinga, amesema kwa kipindi cha miaka 50, maonesho ya Sabasaba yamekuwa kitovu cha biashara kinachouza thamani na ushindani kwenda nje ya nchi. Maonyesho ya Sabasaba yamekuwa kioo kinachoakisi safari ya uchumi wa Tanzania. Kila mwaka yametuonyesha tulipotoka, tulipo, lakini muhimu zaidi yanatuonesha tunakokwenda. Maonyesho haya yameendelea kutuonyesha kuwa uchumi wetu hautegemei matumizi pekee, bali uwezo wetu wa kuzalisha, kushindana na kuuza bidhaa na huduma zake katika masoko ya dunia. Katika kipindi hiki cha miaka 50, jukwaa hili limezalisha fursa za thamani ya takriban trilioni 129.231 zikichochea ukuaji wa uchumi na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika ramani ya biashara kimataifa. Kuzinduliwa kwa maonyesho haya ya 50 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba hii leo yanatoa fursa kwa Watanzania kuweza kujitokeza katika viwanja hivi, kujionea bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na zile ambazo zinazalishwa kutoka nje ya Tanzania. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, mimi ni Najim Abdallah wa Channel 10. Naam, Irani imeendelea kupokea wageni mbalimbali wa kimataifa kabla ya kuanza kwa shughuli ya maombolezo ya aliyekuwa kiongozi wake wa juu Ayatollah
Ali Khamenei aliyeuawa katika shambulizi lililofanywa na Israel. Shughuli rasmi za maombolezo zinatarajiwa kuanza mjini humo kesho Jumamosi na zitahudhuriwa na mamilioni ya Wairani wenyewe na mataifa jirani, huku jeneza lake tayari limewekwa kwenye msikiti mkuu wa Mosala. Shughuli hiyo inatarajiwa kuendelea hadi siku ya Jumatatu na mwili wake utapelekwa Iraq na kwenye mji wa hija wa Qom kabla ya kuzikwa nyumbani kwake Mashhad Alhamisi ijayo. Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba ametoa mwezi mmoja kwa wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kufanya tathmini ya gharama zinazotakiwa ili kuzifungua barabara za mji wa Butiama ili ziweze kujengwa na kupitika na kuipa heshima wilaya hiyo ambako baba wa taifa amezaliwa na kuzikwa. Musa Makala anaripoti kutokea Mara. Ziara waziri mkuu wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba leo ikiwa ni siku ya 3 akiwa hapa wilayani Butiama mkoani Mara. Mapema asubuhi ya leo anaweka jiwe la msingi katika hospitali ya wilaya Butiama na kisha kuzungumza na Watanzania, na hapa akasema sasa serikali inaangalia namna kuifungua wilaya ya Butiama. Ndani ya mwezi mmoja niwe nimeshapata tathmini ya fedha inayotakiwa kuzifungua barabara zote za Butiama zilizojifunga. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, tuna mradi mkubwa wa Mlango Kiabakari. Ni mradi mzuri, lakini kuna baadhi ya maeneo unaacha hayo mapengo hayo. Kwa baba wa taifa, maji yakitiririka kote kuna shida gani? Hiki peke yake kinaweza kuwa kivutio cha utalii kingine na kikatuingizia fedha. Kwa hiyo wa maji na wenyewe fanya tathmini. Hatutaki kuwa na eneo hapa watu wanapata shida ya maji kwa baba wa taifa. Tengenezeni hiyo tathmini tujue tutapata tu fedha. Katika hatua nyingine ili kupunguza migogoro ya ardhi, Daktari Mwigulu Nchemba hapa anawataka Wizara ya Ardhi kuacha kuchora mipaka kwenye kompyuta wakiwa ofisini, badala yake wafike maeneo husika ili kubaini mipaka kwa kutumia wazee mashuhuri. Mizozo ya ardhi mpaka nyumbani kwa baba wa taifa. Ni watu wa ardhi, hamuoni aibu? Msichoree mipaka kwenye kompyuta. Wazee wa zamani bado wapo. Njooni mwatembeze taratibu, hawa ni ndugu, pitieni mkubaliane, ni hapa ni hapa. Ukishajua hapa ni hapa, kwa wao kwa siku zote hizi ndio mrudi kwenye kompyuta muanishe na kile ambacho wanawaambia wao. Waweza kupima vijiji hivi vilivyobakia. Lengo ni nini? Hiyo ndio dawa ya kupunguza migogoro. Maelekezo kwetu sisi ni kuhakikisha vijiji na vitongoji na mitaa yote katika nchi ya Tanzania vinawaka umeme. Awali mbunge wa jimbo la Butiama Daktari Charles Wilson Mahela alieleza utekelezaji wa miradi katika wilaya hii ya Butiama. Tutangazia 100% barabara zetu ziweze kupita. TARURA haruhusiwe kwa 100%, maana barabara nyingine zimebaki. Kutoka hapa wilayani Butiama mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel. Kijiji cha Mamire kilichopo wilaya ya Babati mkoani Manyara kinakabiliwa na changamoto ya mmong'onyoko wa maadili, jambo ambalo limekuwa tishio kijijini hapo kutokana na vitendo mbalimbali vya wizi, ubakaji na matumizi holela ya vileo na vitendo vya ukatili wa kijinsia kushamiri kwa kasi na kusababisha hofu miongoni mwa wananchi kijijini hapo. Elia Kimani anaripoti kutokea Manyara. Vitendo hivyo vinapelekea wananchi kijijini hapa kufanya ni agenda kubwa zaidi kujadiliwa kwenye mkutano wa jamii ya hapa Mamire wilayani Babati, vikiwa vinaonekana kuwa ni mwiba mchungu kwa wakazi hawa ambao unaendelea saa hizi. Haujalishi kwa kina mama tu, mpaka pia na watoto wadogo wanabakwa, na huo ukatili pia unaendelea pia hata wababa wanakatiliwa na wamama. Kwa hiyo nikisema hivi, ninatamani elimu iendelee kutolewa ili ukatili huu upungue. Wanatoka kusajili line, alikutana na vijana wawili wako kwenye pikipiki, wamepakiana kwenye pikipiki. Ni kama vijana walikuwa wanataka huduma na wao. Sasa baada ya huyu binti, kuna mwenzake alikuwa yuko mbali, yuko nyuma, walikuwa wawili. Sasa walivyoona kuna umbali kati ya huyo binti na mwenzake, basi wakamwambia kwamba wanataka hiyo huduma ya usajili.
ndio hiyo wakamvuta kwenye mabua wakambaka huyo binti. Kibaya zaidi kwa wananchi hawa ni matukio hayo hususan ya ukatili kufichwa na hata kusuluhishwa kindugu na kimila, hali inayokwamisha jitihada za kudhibiti na kuvitokomeza. Wananchi wote hawajapata elimu ya kutosha ya kutoa taarifa kwa wakati. Mtu anapotendewa jambo lolote la ubakaji au la ukatili, wananchi hawatoi taarifa kwenye serikali. Hatua ambayo itakwenda kuendelea ndio kama tulivyokutana kwenye mkutano wetu, hatua zingine sasa zitaendeleza kisheria zaidi. Wananchi hawa ambao ni kati ya wakazi zaidi ya 7,000 wa kijiji hiki, kwa mujibu wa mwenyekiti wake, wanalazimika kutumia mkutano huu wa kijamii kupiga kura kwa lengo la kuibua majina yanayohusishwa zaidi na matukio yasiyofaa kijijini hapa, ambapo kati ya majina 42 yaliyokuwa mezani kwa ajili ya kupigwa kura, majina 10 ndiyo yamepigwa kura nyingi zaidi kwamba wanahusika na matukio hayo. Kinachofuata sasa ni hatua kuchukuliwa kwao. Kutoka wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani. Rais wa mpito nchini Venezuela Delcy Rodriguez amepinga vikali ukosoaji kuhusu serikali kushindwa kushughulikia uharibifu uliotokana na matetemeko mawili ya ardhi yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 2,000. Mashirika ya misaada ya kimataifa na waliokuwa wakifukua vifusi wamesema mwitikio wa serikali ulikuwa polepole na usio na ufanisi, kwani ucheleweshwaji wa misaada, chakula, vifaa tiba pamoja na uhaba wa mashine nzito za kuondoa vifusi. Rais Rodriguez mwenyewe amekanusha madai hayo na kusema kuwa serikali ya Venezuela ilichukua hatua saa chache tu baada ya tukio hilo kutokea kwa kuanzishwa kwa kamandi ya pamoja ya wakuu wa majeshi ili kushughulikia dharura hiyo iliyosababishwa na janga la asili kama ilivyoainishwa katika sheria za jamhuri. Waziri Mkuu mstaafu na mlezi wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa ya Lindi na Mtwara, Mizengo Pinda, ameitaka Wizara ya Ujenzi kuelekeza mikakati ya kujenga upya barabara inayoanzia Dar es Salaam hadi Mtwara kwa kuwa barabara hiyo imechakaa na kuwa kero kwa watumiaji, hasa wakazi wa mikoa ya kanda ya kusini. Mwanahabari wetu Adam Malima kutokea mkoani Mtwara ameandaa taarifa kamili. Ni mapokezi ya Waziri Mkuu mstaafu na mlezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mikoa ya Lindi na Mtwara, Mizengo Kayanza Peter Pinda katika ofisi za CCM mkoa wa Mtwara. Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda anazungumza na wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, ambapo amekutana na Waziri wa Ujenzi Abdalla Ulega na kumtaka kuweka wazi mikakati ya kujenga upya kwa kiwango cha lami barabara kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara. Mimi bwana, shauku yangu ni barabara. Ningetamani sana kama mna mpango madhubuti kabisa wa barabara ndio Dar es Salaam kuja mpaka Mtwara, ingekuwa vizuri kama itakupendeza, hata baada ya kurudi kuandike barua fulani hivi kuonyesha mpango wote. Waziri wa Ujenzi Abdalla Ulega amepokea maelekezo hayo na kuahidi kuyafanyia kazi baada ya serikali kufanikiwa kujenga madaraja makubwa katika barabara hiyo kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 500. Tunakwenda kuirekebisha hiyo na kuhakikishia kabisa tunakwenda kuirekebisha. Ukiniambia wewe na leo. Asante sana, tutakuandikia kwa maandishi how do we do it. Waziri Ulega ameeleza kuwa serikali imeanza kujenga upya barabara kwa kiwango cha kisasa cha lami, barabara ya Mingowe Masasi yenye umbali wa kilomita 118.4. Rais Samia ameamua kuitengeneza upya. Anaitengeneza upya kutoka Mnazi Mmoja pale Mingowe mpaka Masasi. Ameweka hapa bilioni 212. Ni barabara pana, sio kama hii. Fedha hizi zilizowekwa ni nyingi. Jumla ya bilioni 152 na point inawekwa kutoka Mtwara inakwenda Mingowe Mnazi Mmoja. Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Management ya halmashauri ya wilaya ya Itilima mkoani Simiyu imeagizwa kujibu kwa wakati hoja za ukaguzi zilizotolewa na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, ikiwemo kuhakikisha taarifa zote za mali za umma zinaingizwa na kutunzwa katika mfumo wa serikali wa usimamizi wa mali GAMIS ili kuimarisha usimamizi wa matumizi ya rasilimali za umma na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Taarifa zaidi na Joseph Ndau. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Itilima Ana Gidalia aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu katika kikao maalum cha baraza la madiwani kilichoketi kujadili taarifa ya ukaguzi, ambapo amesisitiza utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi utaimarisha uwajibikaji pamoja na matumizi sahihi katika fedha za umma. Kwa hiyo tuangalie hili jambo, turudi upya, tuombe na ushauri wa kisheria namna ambavyo tunaweza sasa kwenda sawasawa na haya mapungufu yaliyojitokeza, ili tupate uwiano wa pamoja wa hii orodha ya vitu ambavyo vimewekwa kwenye daftari la kudumu la mali za serikali. Fortunatus Donge ni mkaguzi wa ndani mkoa wa Simiyu. Anasema timu ya ukaguzi imeanza maandalizi ya ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2025-2026 katika halmashauri zote za mkoa huo. Hivyo amewataka viongozi na watumishi kutoa ushirikiano wa dhati ili zoezi hilo lifanyike kwa ufanisi na kukamilika kwa wakati. Tunayoona tunahojiwa, basi tuweke maandalizi, kwa sababu lengo la sisi wakaguzi ni kuja na mapendekezo ambayo yataongeza thamani. Tuepuke kuanzisha miradi mipya na kuiacha miradi viporo ambayo inakuwa haijakamilika kikamilifu. Mapato ya ndani yote ambayo yamekwisha kusanywa katika mwaka huu wa fedha yapelekwe benki kama sheria inavyoelekeza. Hata hivyo, pamoja na halmashauri ya wilaya ya Itilima kupata hati safi, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Daudi Nyalamu amewataka madiwani, wakuu wa idara na watumishi kuongeza juhudi ili kupunguza au kuondoa kabisa hoja za ukaguzi katika miaka ijayo. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi na kukuagiza kwamba hebu pambana na wakuu wa idara na wasaidizi wako ili tuweze kupunguza hizi hoja. Joseph Ndau, Channel 10. Shukran sana Joseph Ndau kwa taarifa hiyo, na taarifa yake basi inatupa nafasi kwenda kuziangaza habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.